Karibu sana kipenzi changu, hii ni Mapishi Food Life na leo tutaenda kujifunza namna gani ya kupika makaroni na nyama ya kusaga. Makaroni na nyama ya kusaga ni pishi tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado haujasubscribe tafadhali fanya hivyo ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi. Na kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, hayo ndo makaroni nimenunua, lakini hapo ya aina tofauti tofauti, lakini mimi nimependelea haya kwa sababu yana muonekano mzuri ambao umenivutia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Kama jinsi unavyoona yana rangi tofauti tofauti, unaweza ukapika ili rangi zake ziweze kuonekana, lakini kama haupendi unaweza ukapika kama mimi. Twende kazi. Hiyo ni nyama ya kusaga robo, na nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Mimi naanzaga kwa kuchemsha nyama yangu. Hapo najisikia amani kuliko kupika bila kuchemsha. So kama jinsi unavyoona nitaenda kuchemsha nyama mpaka pale itakapokuwa imeiva. Ningependa kujua, je, unapikaje makaroni ya nyama kusaga nyumbani? Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya nyama kusaga pamoja na makaroni. Kama jinsi unavyoona imechemka mpaka maji yameelekea kupungua, na nilikuwa naonja hapo, naona tayari imeshaiva. Baada ya hapo nitaenda kuweka maji kwenye sufuria kama jinsi unavyoona, maji ya kutosha. Na baada ya hapo nitaenda kunyunyuzia chumvi kidogo tu kwa ajili ya ladha kaa kwenye maji kama jinsi unavyoona, na nitachanganya. Na baada ya hapo nitafunika sufuria na nitaacha maji mpaka pale yatakapokuwa yamechemka, yani kutokota kabisa. Baada ya hapo nitaenda kuweka makaroni ambayo tayari nilikuwa nimeshaandaa. Kwa kuanza kupika lazima uanze kwa kuchemsha makaroni kama jinsi ninavyofanya. Lakini kumbuka kwamba makaroni yanavimba, so usije ukaweka makaroni mengi kama una familia chache. Makaroni yanavimba na yanakuwa mengi kama jinsi unavyoona. Yanaendelea kuiva. Uvimbaji wake unakuwa yanakuwa manono, yanakuwa yanaongezeka, so kwamba yanakuwa mengi, yanaongezeka ukubwa kama jinsi unavyoona. Tulio mimina na ambayo yametokea hapo ni tofauti kabisa. Tayari makaroni yangu yameshaiva. Hakikisha unachemsha vizuri ili yasikatike. Baada hapo nitaenda kutumia mafuta ya olive oil pamoja na nyanya ambazo zimeisha katwa, na pia nitatumia pilipili hoho kama jinsi unavyoona. Nitakata kwa urefu na pia nitakata kwa cubes. Unaweza kutumia nyanya yoyote ile, sio lazima utumie ya kopo, lakini mimi nimetumia ya kopo kwa ajili tu ya kurahisisha mapishi, kwani unakuta imesha katwa. Na pia unaweza kutumia mafuta yoyote yale, sio lazima utumie olive oil kama mimi nilivyotumia. Kama jinsi unavyoona pia nitatumia kitunguu maji kimoja kidogo tu, nitaenda kukata kwa vipande vidogo vya cubes kama jinsi unavyoona. Bila kusahau katika pishi hili nitaenda kutumia karoti ambayo nitaikwangua pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Na hapo pia nitaenda kukwangua kitunguu saumu pamoja na tangawizi kwa pamoja kama jinsi unavyoona, au unaweza ka blend au katwanga. Kama jinsi unavyoona viungo vyetu viko tayari, na hapa tunaendelea jikoni. Nitaenda kumimina mafuta kidogo tu, haihitaji mafuta mengi sana katika pishi hili. Na baada ya kumimina mafuta nitaenda kuweka kitunguu maji kama jinsi unavyoona. Na pia nitaenda kuweka karoti, nataka vyote viive kwa pamoja, yani vinywee kabisa. Baada ya hapo nitaenda kukaanga kama jinsi unavyoona, huku nikikoroga kwa ajili ya visungulie chini. Bila kusahau pia nitaenda kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambao nilikuwa nimeweka. Hii sio lazima, unaweza kaweka au usiweke. Pia nitaweka karoti, pilipili hoho, nitaweka pilipili hoho ambazo tayari tumeshaziandaa. Nitaenda kukaanga kama jinsi unavyoona. Nitaweka nyanya ya kopo. Kwa wewe hapo kama una nyanya ya kopo unaweza kutumia nyanya ya kawaida kama nilivyosema awali, na nyanya ya kopo imenirahisishia mapishi. Nitaenda kuweka na nitaweka kiasi ninachotaka. Unaweza kutumia nyanya 2 kubwa ama nyanya 3 kulingana na wingi wa matambi zako, makaroni yako. Baada hapo nitaenda kuweka curry powder robo kijiko cha chakula,
nitaenda kuweka beef masala kwa sababu tunatumia nyama, nusu kijiko cha chakula kama jinsi unavyoona. Bila kusahau mimi nilikuwa nataka kuweka binzari ya manjano kwa ajili ya kubadilisha chakula changu kuwa cha njano. Pia nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaenda kuchanganya. Binzari ya manjano sio lazima, unaweza kuweka ama usiweke, kwa sababu mimi nimeweka, nataka makaroni yangu yabadilike yawe na rangi ya njano. Na kama unataka ionyeshe rangi ambazo ziko kwenye makaroni kama tulivyoona awali, okay, unaweza kupika bila hata kuweka binzari ya manjano. Baada hapo nitaenda kuweka nyama ya kusaga ambayo tayari tulikuwa tumeshachemsha kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchanganya vizuri kwani imeshachemka. Nitaenda kuchanganya kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Pia nitaenda kuweka maji kidogo kwa ajili ya kufanya mchanganyiko wangu uweze kuiva na uweze kukolea. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya. Baada ya hapo nitafunika sufuria na nitaacha iive ndani ya dakika 3, dakika 2 kulingana na wingi wa nyama yako na viungo vyako. Na baada hapo tayari imeshaiva kama nilivyokuwa nataka. Nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani popote pale duniani. Baada hapo pia nitaenda kufunika. Nitaacha hivyo, lakini unaweza kufunika tu mara moja na ukafunua. Na baada hapo nitaenda kuweka vijiko viwili vya nazi. Unaweza kuweka nazi kadri upendavyo, lakini usiweke nazi nyingi sana supu ikawa nzito kupita maelezo. Nimeenda kuweka vijiko viwili vya nazi kama jinsi unavyoona, na pia nitachanganya. Hii ni nazi ya dukani. Na baada hapo nitaenda kuweka makaroni ambayo tayari tulikuwa tumeisha chemsha. Kama jinsi unavyoona na rangi tofauti, lakini mimi nimetaka kubadilisha makaroni yangu yawe na rangi ya njano yote. Kama jinsi unavyoona. Tutaenda kuchanganya. Tayari hapo chakula chetu kiko tayari, kwa hiyo hatuna haja tena ya kufunika kwa sababu makaroni yetu tuliyachemsha hapo awali na yameshaiva, yamekuwa malaini na nyama imeiva, viungo vimeiva, kila kitu kiko sawa. Na nitaenda kuweka sukari. Hii sukari sio lazima guys. Mimi nimeweka sukari kwa sababu nilionja nyanya yangu ya kopo ilikuwa ni chachu, sijui ni chungu, sijui niseme chachu, yani ilikuwa kali. Kwa nikashindwa, nikasema bora niweke sukari kwa ajili ya kuzuia ukali wa nyanya, lakini sio dhumuni langu. Nilikuwa nimepanga kuweka sukari kulingana na ladha niliyoipata kutokana na nyanya ya kopo niliyonunua, lakini sio lazima wewe kuweka sukari. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani popote pale duniani. Tuandike hapo chini jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kukutaja katika video nyingine inayofuata. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Mariam Msangi kutoka Arusha. Asante sana Mariam kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Justina kutoka Mwanza. Asante sana Justina. Na huyu ni mama wawili kutoka Tanga. Asante sana mama wawili. Bila kumsahau B West kutoka Dubai. Asante sana B West kwa kufuatilia mapishi yetu, na pia asanteni sana kwa kusubscribe katika YouTube channel hii, na pia endeleeni kutufuatilia. Nawapenda na asanteni sana kwa kucomment katika comment section. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hii, unayotazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia za mapishi pamoja na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe, bila kukusahau wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kila kukicha. Asante sana, bila kusahau wale wote ambao mmekuwa mkicomment kwenye comment section. Asanteni sana, bila kusahau wewe unaitazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia usisahau kutazama video zingine za Mapishi Food Life ili uweze kujifunza mapishi mbalimbali. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.